Raila apata kitu ambacho kinaonekana kwamba kitachangia kwenye kushinda uchaguzi ujao. Je, ni kitu gani hicho? Karibu, hii ni Sam TV. Raila ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM pia ambaye ni mpeperushaji bendera ya vuguvugu la Azimio la Umoja anazidi kunoa makali yake kwa ajili ya uchaguzi ujao kuweza kumenyana na mpinzani wake wa chama cha UDA Daktari William Samoei Ruto. Raila ambaye alikuwa waziri mkuu hapa nchini Kenya ameweza kupata habari njema ambayo hajaweza kuipata tangia kuingia kwenye tasnia yake ya siasa hapa nchini Kenya. Kutokana na dokezo ambalo televisheni ya Citizen iliweza kutundika kwenye mitandao yao ya kijamii kwamba wazee wa Mlima Kenya wameamua kumuunga Raila mkono kwenye uchaguzi ujao na ili kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kushinda kutokana na ajenda zake 10 ambazo aliweza kuzitoa hapo jana. Ajenda hizo 10 ambazo Raila Odinga aliweza kuzitoa ni kama vile ajenda ya Azimio la Ugatuzi, kuweza kuendeleza maendeleo kwa kila kaunti, Azimio la Jitihada za kuhakikisha kwamba sekta ya jua kali inapata, yani kila mmoja mwenye anahusika katika hiyo sekta anapata certificates, Azimio la kina mama kuweza kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mtaji ili kuweza kuanzisha biashara na kuendeleza, Azimio la ukulima, Azimio la viwanda kuweza kuongeza viwanda vingi hapa nchini mwetu, Azimio la wananchi. Ajenda nyingine ni kama Azimio la uwajibikaji, yani kuweza kutoa uporaji wa mali, yani corruptions, Azimio la waste not endangered hapa nchini Kenya, Azimio la maji kwa kila boma, yani kuweza kuhakikisha kwamba kila familia inapata maji, Azimio la baba care ambayo inahakikisha kwamba familia ambazo hazijiwezi zinapata shilingi 6,000 kila mwezi ambazo zitawasaidia kuweza kupata matibabu. Kutokana na ajenda hizo ambazo aliweza kuzitoa pamoja na kuwakumbuka akina mama kwenye uongozi wake alipomteua Martha Karua wa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi ujao, wazee hao wamesema kwamba watamuunga Raila mkono kabisa na iwapo ataweza kushinda Kenya itapata naibu rais ambaye ni mwanamke wa kwanza tangia tuweze kupata uhuru, na itakuwa nyumba hiyo imekamilika, kwa ni nyumba ambayo ipo na mama itakuwa imekamilika zaidi. Ukamalizia wazee hao, that I have picked as my running mate and cabinet secretary for justice and constitutional affairs, the honorable Martha Wangari Karua.